Wanawake watumishi wa Kristo WWK wa kanisa la mahali pamoja TG Tandala wameadhimisha siku ya wanawake duniani kwa kutenda matendo mema kwa jamii pamoja na kuhubiri Injili kwa vijiji vya Tandala na Ikonda. Maadhimisho ya idara wanawake watumishi wa Kristo hufanyika Jumapili ya kwanza Machi ili kuendana na siku ya kimataifa wanawake Machi 8, ikilenga kuimarisha jukumu lao la kulea familia kwa hofu ya Mungu, kusisitiza maombi na kuleta mshikamano wa kiroho na kijamii katika kanisa. Katika ibada hiyo, mchungaji kiongozi wa kanisa la TG Tandala, mchungaji Jonasanga na mchungaji Kevera wamesema wanawake siku zote wamekuwa na mchango mkubwa katika kanisa, jamii na katika familia. Akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope bali nena, wala usinyamaze. Amen. Kwa kuwa mimi ni pamoja nawe. Amen. Wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukudhuru. Kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Yesu anatutuma, anasema msinyamaze. Anasema wanawake niliowaokoa msitulie. Na sisi tumesema Bwana hatutatulia. Tutainuka tuwaambie habari njema watu wa Luchala. Tuwaambie ni jinsi gani Yesu anawapenda. Tuwaambie ni jinsi gani Yesu amewaokoa. Tuwaambie ni jinsi gani Yesu anatamani wote mumjue yeye. Ndio kwa maana tumekuja, mvua inanyesha tukasema nazo ni baraka. Tutakwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaona kwamba Paulo wakati anahubiri Injili, Wayahudi walimwinukia wakasema, unatuletea habari ngeni, unatuletea habari za ulokole. Ulokole ni kitu gani? Wakasema hivyo Wayahudi. Umeona? Mungu akamwambia usiku, akamwendea Paulo usiku katika maono, akamwambia Paulo, usiogope. Amina. Usiogope maneno ya Wayahudi, mimi niko pamoja nawe, maana nimekutuma katika mji huu, nina watu wengi. Oh, haleluya! Kumbe Mungu katika mji wa Luchala ana watu wengi. Zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi. Haya ndio maneno tuliyoyaleta kwenu leo, tuweze kujifunza kwa pamoja. Ninawapenda ndugu zangu wa hapa madukani, ninawapenda kwa sababu Mungu yuko pamoja na ninyi. Mungu anawapenda na ndio maana mko hai, na ndio maana mnaendelea kufanya biashara, na wengine wote mnaopita. Ambayo wamama hawa Bwana wameifanya. Bwana, naomba usiwaache, naomba usiwapungukie. Waingiapo na watokapo, naomba Bwana ukaendelee kuwabariki. Mungu, wamejinyima wao kufanya mambo yao na wameamua watangulie kufanya kwako. Naomba Bwana ukaangalie sasa shughuli zao, mipango yao, kazi zao ambazo wataenda kuziendesha na kuzifanya. Naomba Bwana ukawabariki. Naam, hata katika mwaka huu ambao Bwana tumeuanza, naomba mwaminifu uanze pamoja na wewe. Nawe Bwana uanze pamoja nao. Wakuitapo Bwana ukaitike, wakuombapo Bwana ukawape, wakutafutapo Bwana Mungu mtakatifu kaonekane. Baba, kaziangalie familia zao, angalia mwaminifu nyumba zao, waume zao walio na waume, na watoto wao walio na watoto, na wengine ni wajane. Bwana, naomba uwakumbuke. Matendo ya Mitume 18:14, si ndio? Habari za yule aliyekumbushwa juu ya kwamba asiogope. Amen. Amen. Limepandwa pale Luchala. Kazi yetu kubwa tumefanya. Mungu ndiye mwenye kuotesha. Amina. Amen. Na kukuza. Amen. Ushauri wangu ni huu: mmechokoza pale, msichelewe, mtafute namna ya kwenda kugonga muhuri.
ili adui asipate nafasi ya kunyang'anya lile neno. Amen. Maana limetupwa kwenye udongo. Sasa udongo gani uko pale? Ni nyie mtakaoenda kuwai ili mavuno yapatikane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wanawake wenzangu Tanzania, hata vijijini, hata mahali ninapoishi, mimi nawashauri tu wampokee Yesu. Wakimpokea Yesu, yani hapo haipingiki, kwa vyovyote unakuwa ni mtumishi wa Yesu. Badala ya kumtumikia shetani, unaanza kumtumikia Yesu. Na ukimtumikia Yesu, Yesu anakupatia nguvu. Akikupatia nguvu, unaweza kushinda mambo ya ukatili, mambo ya kuzulula tu. Unakuwa ni mwanamke unayejua kutunza nyumba yako, kuchapa kazi na kumhubiri Kristo. Na unakuwa na huruma kwa sababu Yesu anaweka kitu ndani yako. Kwa hiyo lazima huruma inakuja kwako kwa kuwahurumia wengine. Na hasa hiki kitendo cha ukatili labda kwa watoto. Hiki kitendo kwa vyovyote mtu aliyempokea Yesu na anaishi na Yesu hawezi kakifanya hiki kitu. Na anavyoangalia anaumia sana. Huwa anaumia sana. Kwa hivi sasa ningependa wanawake wote tungemjua Yesu, tungeokoka. Hakika hivi vitu vya ukatili vingekuwa havipo. Maana mambo ya ukatili hasa kwa watoto wadogo, wanawake tunachangia pakubwa kuwafanyia ukatili watoto wetu nyumbani. Wengine wanawakatili watoto wa kazi wanaowasaidia kazi nyumbani. Tunaita house girl, house boy, wanafanya ukatili. Lakini huyu mtu mwanamke akiwa ameokoka hawezi kufanya ukatili wowote. Hata kama pengine baba hajaokoka, lakini yeye ameokoka. Baba anavyotaka kufanya ukatili, yeye anakuwa ni sehemu ya kutetea na sehemu ya kuwaombea, kumwombea mume wake au mtu mwingine mwanaume ambaye anaishi naye karibu anayefanya hivi vitu. Sisi wanawake, mimi kama mimi kwa wokovu wangu, huwa natangulia kuwaombea kwanza. Kisha niende nikamwambia unayofanya hayo ni ya ukatili, hayafai. Mimi kama kijana nimejifunza mambo mengi sana katika hii siku ya wanawake. Kwanza ni utumishi wa matendo. Wanawake tumeona kwamba wakimtumikia Mungu kwa njia ya matendo, kwa kuhubiri Injili, kwa kuwafikia wale wahitaji, kwa kuwaombea na kutumika pia kwa ajili ya mtumishi. Ni jambo kubwa ambalo nimejifunza. Na kama andiko lao linavyosema, andiko lao la mwaka ambalo linatoka Isaya 45 mstari wa 22 nasema, niangalieni mimi mkaokolewe enyi nchi zote za dunia, maana mimi Mungu na hapana mwingine. Kwamba Bwana ameenda kutukumbusha katika siku ya leo kwamba tumwangalie yeye tukaokolewe, maana hamna Mungu mwingine. Ninatoa wito kwa vijana wengi kujitoa kwa ajili ya utumishi, kwa maana andiko linatuambia na vijana naandikia nyie kwa sababu mnazo nguvu. Kwa hiyo kama kijana nimejifunza kwamba lazima nimtumikie Mungu ili nione faida ya kumtumikia Mungu. Mimi kama baba, mimi kama kijana pia nilikuwa siku ya leo kuadhimisha sikukuu hii ya wanawake WWK, wanawake watumishi wa Kristo waenezao Injili sio Tanzania tu, ni dunia nzima. Siku ya leo tulikuwa na mikutano, tumeenda na wanawake wamehubiri. Pia tulikuwepo mahali hapa kanisani, tumemwona Mungu. Siku ya leo ilikuwa ni njema sana kwetu, sio tu kwa wanawake, pia hata sisi kwa kina baba. Kwa kweli tumehudumiwa kwa namna isiyo ya kawaida. Ndugu yangu, baba mwenzangu, mama ambaye haujampokea Yesu Kristo, ninakwambia kumpokea Yesu Kristo kuna faida zake. Akina mama pia wamemwona Mungu siku ya leo, wamehudumiwa na huyu Yesu. Tokea walikokuwa dhambini mpaka saizi wameokolewa, wamekuwa viumbe vipya na saizi wanamtukuza Yesu Kristo. Mahali hapa tuko wote. Hivyo ndugu yangu, baba, mama, kijana, mtoto, njoo kwa Yesu. Kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna uzima. Ukija kwa Yesu hautataabika milele. Asanteni sana.